Blok. Ikan. Kopi. Di sini ada apa? Ikan biaya. Kuja gedung. Gijuki. Dia akan naik. Kiyo aki. Suambia. Si alikubali. Vika theater imekuwa imesimamishwa. We want to be answered why, then it's been taken back to them. We want to be answered as a family. We want to know the reason as to what. Attacked with what, by what? With a bullet. He was attacked with a bullet. Hatujaelezwa amekuja sasa ameko huku ndani since Saturday usiku. Sasa matibabu tumefuata kama familia, hakuna matibabu amepewa, he's been given painkillers. Then on today he was supposed to visit the theater. Early morning then theater has been cancelled. Then tunaambiwa narudishwa cell na tayari hapo mguu. Mi kwa majina yangu ni Cecilia Nyabura Gishimo. Mwenye amerazwa huku ni brother yangu Samuel Kerato. Sasa sisi tuliitiwa kama ako amelazwa osi. Sisi tukakuja. Tukapata alishutiwa Sunday usiku. Saturday usiku ikikucha asubuhi. Sasa tukaambiwa ameletwa huku ndio aweze kutolewa bullet. Tukakaa kutoka hiyo Sunday, tukakuja tukaambiwa tumpeleke X-ray, tulete CT scan. Na tukaenda tukalipa na tukareta. Kureta ikasemekana resort itatoka hiyo siku. Itatoka on Monday. Sisi tukagojea Monday. Na wakati tulikuwa tunatoka tulikuwa tumeambiwa anaweza torewa hata usiku. Asubuhi tu tutapata ametorewa. Ati daktari atapatikana usiku. Asubuhi Monday tukapata hajatolewa. Tukashida na yeye hiyo the whole day ya Monday. Tukaambiwa atatorewa leo sasa. Na tukakonfirmiwa kutoka saa 6 ya usiku tusimpe chakula yoyote. Juu asubuhi anaingia theater. Asubuhi mwenye tuliacha alale tukampigia simu. Akatuambia already ameanza kuletewa maguo ya kuingia theater. Na akawekwa hata namba ya kuingia theater.
dakika kidogo tukapigiwa simu ati hiyo dieta imekansuliwa. Kuambiwa imekansuliwa ndio tukakuja. Kukuja tukaambiwa tena amedischargewa. Sasa tukashangaa amedischargewa na alikuwa igia dieta. Sasa sababu ya kufanya hakutolewa hakuigia dieta ndio hatujaelewa sisi kama familia. Kukaa tukaambiwa tuende tushukue bill ndio tulipe ndio tupewe clearance atoke. Kupewa bill ndio tukafikiria tukajiuliza juu ana tunapewa bill tulipe atoke. Akitoka ako mikononi mwanani juu akona askari akona ulinzi hata akiwa osi. Sasa tukaona akitoka atapeleko atarudishwa cell na huyu mtu hajatolewa hajatibiwa na alikuwa ameletwa atibiwe. Sasa kujaribu kuuliza maswali hawatujibu. Hiyo ndio sababu imefanya tulete shida. Tunaona vile tulikataa kulipa wenyewe walichukua hiyo bill na wakaenda wakalipa. Sasa walikuwa wamekuja kumchukua. Ndio wewe ndio wenyewe ndio wamelipa bill. Polisi wenyewe ndio walilipa. Sasa vile sisi tulikataa wakasema mmekataa. Tukamwambia si kukataa. Hata kama sahi hatuna pesa, tunaweza tafuta pesa kama tumejulishwa chenye kinaendelea. Na tujue mgonjwa juu hajatibiwa, anatolewa hosi aende wapi? Juu kama mgonjwa ameletwa huku atibiwa na hajatibiwa, anarudishwa cell akakaa aje? Sio ni kumuua. Kukaa akaona huyu mtu amekuja na ameanza kumchapa. Yeye kama mtu alifikiria ni mikola. Sasa akaanza kukabiliana na yeye. Vile watu walianza kukuja ndio akajisema yeye ni polisi. Kulingana na vile mgonjwa anaelezea. Anasema wamasai walikuwa wamekaa huko kado. Lakini huyu amefika kwake akompeke yake. Alianza kumchapa. Sasa ile hali ya kujichunga mwenyewe na ajui huyu ni nani walianza kuchapana. Vile sasa huyu aliona watu wameanza kuingia ndio akaansema mimi ni askari. Kusema ni askari ndio alitoa bunduki akamshoot. Kushutiwa alikuja akashukuru na wao askari wengine wakamleta huku. Sasa shida yetu si nyingine, hata kama alikuwa amekosea wangegojea atibiwe, akitibiwa ndio wamchukue. Iko hapa kwa mguu ya left, hapa kwa joint, kwa waist. Hapa ilikuwa itorewa, walisikuwa wamesema itatorewa. Sasa saa hii tunajaribu kuwauliza sababu ya kufanya haijatolewa, wanatuambia ati atubuku clinic akuwe akikuja. Sasa shida ni moja, huyu mtu anarudishwa cell na akona risasi kwa mguu, atakuwa analetwa aje nini na huko atakaa aje? Na hata kutembea hawezi tembea. Hata kumtoa walikuwa wamesukuma gari wamtoe hiyo kitanda, wamtoe na kitanda wamweke kwa gari. Sasa tulikuwa tunataka kujua anatolewa aende wapi na atakaa aje kama hajatibiwa akirudishwa cell. Si hatuna shida na kumshika kwao juu kama ako na makosa ate, si hata agerudi kujibu ni mastaka kama ametibiwa. Hiyo ndio shida yetu kama familia. Hatuna shida na hospitali, hatuna shida na askari. Shida yetu ni mtu wetu hajatibiwa na anatolewa akiwa anasukumwa na gari na kitanda, awekwe kwa gari apelekwe polisi. Na tukiwauliza swali hawatujibu. Hiyo ndio shida yetu. Tunataka kujua amedischargewa aje. Juu sisi tuliambiwa tulipe amedischargewa. Na tukiuliza kwa sababu gani amedischargewa na hajatolewa ile kitu alikuwa anakuja kutolewa, hajatibiwa kutoka hiyo Sunday, anapewa tu painkiller. Sasa imefika amedischargewa, ndio tulikuwa tunataka kujua kwa nini amedischargewa, kwa nini anarudishwa cell kama hajatibiwa. Sisi watu wetu, watu wao tuko na haki ya kujua kwa nini. Mimi naitwa Paul Kirato na hii kijana ni mtoto ya dada yangu, na niliitwa nyumbani kama huyu kijana amepigwa risasi Jumamosi usiku. Singeweza kuja usiku, nilikuja Sunday asubuhi. Na nikifuatilia sana nasikia askari wenyewe ndio walimpiga. Walikuja walipokuja akaona hapa iko na danger. Yeah. Alipoona kuna danger ndio akajaribu kutaka kujua ni nani huyu na ako na nguo ya raia. Yeah. Ndio hapo wakashikana kidogo. Shikana kidogo ndio mob walipokuja, watu wengi walikuja wa mob. Alipokuja ndio askari akarudi akasema, akaona watu wamekuwa wengi, akasema mimi ni askari. Basi watu mob wakawachana ndio wakamchukua. Huyu kijana anafanya kazi ya Uber ya taxi. Na simu hizi hana record ya wizi hata moja. Sisi tunajua yeye
ni mzuri. Kama ni, kuna makosa ingine, ile sisi hatujui, iko. Hatuwezi kata, na hatuwezi kusema ana makosa. Kwa sababu, kama ana makosa ingine ya kando, hatuwezi kujua. Tunataka akitoka hapa, awe ametibiwa, asiende na risasi kwa station. Tulikuwa kenda na risasi kwa station, anaenda kufanya nini? Atalala namna gani? Atalala wapi? Hiyo ndio kitu ile kile tunataka. Hakuna kitu kingine. Amepigwa risasi upande ya left hapa kwa joint hii hapa ya mguu, na huyo askari alimgonga kichwa na rungu ya Masai. Alichukua rungu ya Masai na akampiga kichwa. Ndio huyo akabaki unconscious. Ni askari wa hapa Dondora. Hawa wanasema ana kesi, na tukiwauliza hawataki kutuambia ni kesi gani.